Alibi amekuwa mgonjwa, amekuwa mgonjwa sana. Rest in peace Alibi. Ruto president amepost Alibi. Rest in peace Alibi. Prominent leaders sasa wanakuja na post. Rest in peace. Kabla sijasema chochote leo sema kwanza rest in peace Alibi. Jana nilishtuka sana venye nilikuwa kwa mtandao Facebook nikaona mtu anaitwa William Mtuva, hiyo Citizen TV. Wanacheza hiyo kipindi ya mambo mseto. Alikuwa amepost anasema Alibi is no more. Alibi amekufa. Okay, Alibi kwanza alikuwa ni mtu. Alibi amekuwa ni msanii mkubwa sana. Hakuna mtu alikuwa juu ya Alibi. But Alibi amekuja kapotea kitu mahali. Kitu 2015 hapo kurudi ndio sikuwa nasikia muziki wa Alibi. Alipotea hivyo tu. But sasa kitu nimekuja nikashangaa sana. Venye Alibi amekufa sasa hii watu wamekuja wanaanza kutuambia Alibi amekufa. Na the same same watu wana blame wakina kama mtu kama huyu mtu. Hawakuja kutuambia kwa social media. Kuja kujitokeza akasema alibia hospitali mgonjwa. Na jamaa baadaye huyo jamaa alikuwa anaumia sana hospitali, anaumia sana. Hao jamaa kuja kujitokeza kutuambia hata sisi wa Kenya wako pale kitu kama maybe ni pay bill sisi kama wa Kenya tungechanga. Sina watu wengi sana sisi wa kwa Kenya tumechangia. Watu wenye maybe wanateseka kama wakina kudenja ni watu wengi sana wenye sisi kama Mustafa. Watu wengi sana wenye sisi kama wa Kenya na fan tumesaidia. So jana nimeshangaa sana naona mtuka Ruto president amepost Alibi. Rest in peace Alibi. Mtuka Musalia Mudavadi, Musalia Mudavadi, honorable Musalia Mudavadi amepost rest in peace Alibi. Wakina Mike Sonko wakamsema rest in peace. Wakina Eugene Wamalwa, yani wale watu prominent sana wanasema saizi wanapost wakisema rest in peace, rest in peace, rest in peace. But Alibi alikuwa anaumia pale. Hawa watu walikuwa wapi kwenda ta hospitali ta kumsaidia hospitali. Hata ni watu wengi walisaidia Alibi, kama yeye alikuwa anapenda muziki Alibi kabisa, alikuwa anapenda Alibi, hata wangezaidia Alibi, hata wangetoa hata Alibi ataenda hata huko majuko hospitali na atibiwe. So mimi nimeshangaa sana kuona prominent leaders sasa wanakuja na post Alibi rest in peace, rest in peace. But hawakuja wajue Alibi alienda wapi wamsaidie. So saizi ndo wanakumbuka music zake. Especially kwanza hata mtu nimekasirika sana ni huyu mtu anaitwa William Mtuva, hata anakuwa huko Mombasa. Yeye ndo angekuja hata bidulisha sisi kama tunaweza sema labda ama prominent leader hawakujua hawakuwa aware about Alibi alienda wapi. But William Mtuva anakuja kupostia kama nani? Ah, mbona angekuja kutoa hiyo jamani mgonjwa sisi tungechanga kama wa Kenya bado mafans. What? Alibi hata kama ni 50-50 tungetoa ma 50-50 sisi hawa Kenya wote, hiyo pesa ingekuwa ni mingi sana. Lakini face moja, mimi nilipokuwa nikifuatilia hii kesi ya kufariki kwa Alibi, imeandikwa kwamba he died after a very short illness. Very short illness. Kwa hivyo kumaanisha kwamba labda hao watu hawakujua, labda aliugua siku moja ama siku mbili akafariki. Sasa nikwambie kitu moja bro, Alibi amekuwa na mashida mengi. Mimi nimejaribu kufuatilia, kifo ya Alibi ilifanyikaje. Alibi ni mtu alikuwa na depression. Unaanga ile jamani kwa somo hapo. From pale hivyo kuja narudi chini hivyo tu, alafu then Alibi amekuwa mgonjwa, amekuwa mgonjwa sana kabla kuna mtu alijitokeza kujiambia wa Kenya. But mimi nimekuja, unaona ile venye nisikio kitu imefanyika venye Alibi amedeti, ndio nikaanza kuulizia juu kuna majamaa wangu kadhaa wenye wanamjua. Nikaanza kuuliza dei ulienda kwa jamaa niambie ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, Alibi alikuwa mgonjwa. Si ati kusema ati mambo na short ili nisiwa kana. Alibi anakuwa mgonjwa na depression. Na so, nimejaribu kuangalia mwaka 2017 Alibi ni kama alikontest mahali fulani inaitwa Chomvu pale Mombasa kama MCA, lakini sijajua kuliendaje sababu alikuwa na ticket ya Jubilee. Kwa hivyo inaonekana kwamba labda Alibi alikuwa ni msanii lakini akaja akabadilika akawa politician. Je, unaweza semaje kuhusu baada ya kuwa yeye amekuwa msanii? Sababu nimejaribu kuangalia nyimbo zake ameziimba miaka ya 2000. Kufika 2017 ninaona anabadilisha na kuwa politician. Alicontest kutaka kuwa MCA 2017 akiwa na ticket ya Jubilee. Unaweza ongelea kulingana na wasanii kama wasanii wa muziki wa injili, wasanii wa muziki wa secular. Je, unaonaje? Wanasaidiana, wana ule umoja wa kusaidiana. Tuseme kwamba labda kama huyu ni msanii wa secular, wale wasanii, je, wako na uwezo wa kusaidiana ama ni watu tu wakati umepatwa na shida, ni shida yako wewe na watu wewe? Bro, acha nikwambie kitu moja. Wasanii Kenya wasaidiane. Acha nikwambie. Unaona msanii Kenya akikusaidia, hiyo inakuanga ni clout. Msanii Kenya azikusaidia bro, unaona? Mambo kama hii Alibi amekuwa mgonjwa.
hakuna mtu amejitokeza na saidia RB. Unaona hakuna mtu amejitokeza na saidia RB. So saa hii hata mimi nashangaa sana wenye. Unaona kitu inafanya na post post saa hii kila mtu ana post RB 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 sijui nilikuwa nakujua sijui hii. Hii ni content. Wameanza kufanyia kifo ya mtu content. Unaona wamependua kifo ya RB, wamechukua kifo ya RB. Imekosa hizi ni content zenye wanaweka social media. Unaona wanatafuta views, wanatafuta nini, wanatafuta ati wanatafuta ile wanatafuta likes, wanatafuta comments. Hiyo ni mbwembwe. Wasanii wa Kenya wakiona kitu kama hii ni kama yalipi, sasa imekuwa ni mbwembwe. Sio nimekuwa bila unaona ni watu prominent wana post post yalipi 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 yalipi. Watu si wajinga bwana. Lakini face moja hatuwezi rule out kwamba wasanii hawasaidiani. Hatuwezi tuka rule out kwamba Wakenya hawasaidiani ama watu kama wasanii hawasaidiani, sababu ninaona kidogo juzi tumekuwa na rapsha hapa Nairobi, wale watu ambao wanauza mayai wakawa wanasumbuliwa, wanafukuzwa, wengine wakafunjwa mayai kwa barabara. Tunamuona ndugu yetu huyu Eric Omoda akijitokeza anamsaidia msichana fulani kutafuta pesa, ku raise pesa kwa TikTok. Tunamuona anasaidia mama fulani pia ambaye alikuwa mlemavu. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba hao watu labda wanasaidiana, lakini ni venye labda mtu anakuwa mgonjwa na hawajui. Ona sasa hizi wameanza kuchanga pesa za trip za kwenda matanga. Sasa hizi waenda wapige picha. Kwa libisi kudanganyi, utaona kuna matiktok hapa hivi wataanza kuchanga pesa, wanaenda trip Mombasa kwenda kwa matanga ya libi. Utaanza kuona kwa Facebook kuna watu wanachanga. Sasa hizi wasanii tuna Nairobi wasanii wameanza kuchanga pesa. Wanataka kwenda road trip. So wasanii wanakojanga mtu ufe ndo achange pesa waende road trip. Si ni kama ni sawa kama ule mama ule alikuwa shosho akina. Benyosho shali kwa mgonjwa hakuna mtu alijitokeza. Lakini benyosho show alidedi road trip zilipangwa. Zilipangwa za ma TikTokers sijui nini wameandika sijui. Then wacha nikwambie kitu moja, ndio sisi wa Kenya tusaidiani. Kuna Mr. Ibu. So unajua Mr. Ibu yule actor wa Nigeria. Mr. Ibu 2 days ago, ilikuwa 2 weeks ago, Mr. Ibu amekuwa mgonjwa vibaya sana hospitali na depression nini. Mr. Ibu alishindwa kulipa bili ya hospitali. Actors wote wa Nigeria wanaolewa walijitokeza pamoja na wasanii wa huko. Artist, musician, yani kusema artist, musician, walijitokeza. Wakakuja wakachanga pesa, wakakuja wakasaidia Mr. Ibu. Lakini hapa Kenya, nani atajitokeza? Kama si Eric Omondi peke yake. Na unajua Eric Omondi pia anasaidia, si kila mtu anaweza saidia. Hata labda ya kina Ali B, Eric Omondi hakuwa aware about it. But Eric Omondi kama angekuwa aware about hii mambo ya Ali B, angesaidia Ali B. Na ni ukweli, mimi najua angesaidia, angechanga pesa pale hiyo, angekuja kwa social media. But sisi kama wa Kenya tunasaidia. Unaona, si kama wa Kenya mafano, tunasaidia. Watu wenye wana roho ya kusaidia ni wasanii. Na mtu mmoja anaweza kusaidia hii Kenya, Eric Omondi peke yake. Anasaidia anga watu tumeona so far. So wewe kama Mkenya, sababu pia wewe uko Kenya, ni wito gani uko nao kwa wale watu ambao labda hawasaidii? Hakikisha uniambie ni wito gani unaweza fanya kwa Eric Omondi, sababu yeye tunamuona anaweza kuwa amekuona mahali uko na shida, anakuja to your rescue. Unajua kitu kwanza, mimi nasema Eric Omondi aendelee na Euro, aendelee kusaidia watu. Na Eric Omondi, Eric Omondi ni msanii kwa kusaidia watu. Hata kila mtu wote anajua, ni watu wengi wana kitoa, wameshikwa aenda kuwasaidia pale kwa polisi, wanatolewa. But mimi pia naweza ambia Wakenya wengine tuache cloud. Wengine hapa ni cloud. Mmoja kuna nyona samanga ile mmoja anafanya cloud kuja pale maybe kwa Facebook. Si lazima kuja pale kwa Facebook live ndio aongee na mfano wake aenda kuchange kitu. But watu wengine ndio tusaidiane, msaidie watu. Tusaidie watu. Na pia nyinyi pia wasanii, nyinyi pia mkishasaidia umepata, pia nyinyi venye unapata venye unapata do pia wewe na invest. Wacha tukaa pale ile nimepata kidogo nataka ukule pia mtuje mwanze kuingilia nataka mchangio. Sasa ndio tunaona kale graph wale jenga nyumba moja. Sasa kusema mtu mwanze kale graph kwa soda. Siwezi jua, lakini pia tunamuona Garden Angel. Sasa hivi hapo na kijana na mwanamume mzuri sana. Amechukua kijana na juzi niliona wakifanya launch ya music. Anasema this is my boy from hence today henceforth. Kwa hivyo huyu amekuwa kijana wake, na pia nimeona madamu wake wa Guardian Angel akasema kwamba mlikuwa mnasema siwezi fanya nini, pata mtoto, nimepata Sami, sasa ni mtoto wangu. Kwa unaweza ambiaje wasanii wengine ambao hawainspire, they don't inspire people? Guardian Angel na huyo mama wake mimi sijui. Hapana. Hiyo kitu ilikuwa ni public domain. Hiyo mimi siwezi ongelea.
hujumisi fanua, hujumisi hiyo siku hiyo. Ya na mbibi yake, yoni yake, na bibi yake, na watoto wao, na nini, hiyo hata hini usi. Haya, nashukuru sana bro, thank you for this interview, imekuwa poa. So, wito wako umesema kwamba, watu wasaidiane, wa Kenya wakuje pamoja kama kitu kimoja, pia wakubwa wetu. Msituposti wakati tumekufa, sababu nyinyi mko na uwezo wa kutusaidia, na uwezo wa kutulipia bills hospitali, mtusaidia wakati hatujakufa, lakini wakati tumekufa mnasema rest in peace, Haile Tshangu. Otherwise, thank you very much.